tulionayo katika Amka na BBC leo hii. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema suala kuu la kutokubaliana na Marekani kuhusu jinsi ya kumaliza vita vya Urusi nchini Ukraine bado linategemea hatima ya ardhi yake katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema nchi yake haihusiki na ukiukwaji wa makubaliano yaliyotiwa saini kati ya taifa lake na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wiki iliyopita mjini Washington. Na mtengeneza maudhui ya mpira kwenye mitandao ya kijamii kutoka Tanzania, Zero Brainer, anatuelezea kuhusu kushinda tuzo ya video bora ya TikTok bara Afrika mara 2 mfululizo. Nina furaha kubwa sana kwa kuwa nimeshinda tuzo hii ya TikTok kwa mara nyingine. Kwangu inanipa furaha na pia inanipa motisha kufanya mambo mengi zaidi, kwa maana nikiamini kwamba kuna watu ambao wananifuatilia zaidi na wananisupport kwa ukubwa. Lakini kwanza ni muktasari wa habari na Skola Kisanga. Karibu Skola. Na asante Beldina, hujambo msikilizaji. Marekani imetangaza vikwazo vipya dhidi ya watu na makampuni yaliyo karibu na rais wa Venezuela Nicolas Maduro. Wizara ya fedha ya Marekani imeweka vikwazo dhidi ya mpwa wake wako watatu, wafanyabiashara yanayohusiana na kiongozi huyo, lakini pia na makampuni 6 ya usafirishaji yanayodaiwa kusafirisha mafuta ya Venezuela. Utawala wa Trump pia umeonya kuwa unaweza kukamata meli zaidi zinazodhaniwa kubeba mafuta yaliyowekewa vikwazo. Vikwazo hivyo ni sehemu ya kampeni ya Marekani kulazimisha rais Nicolas Maduro wa Venezuela kuondoka madarakani. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema suala kuu la kutokukubaliana na Marekani kuhusu jinsi ya kumaliza vita vya Urusi nchini Ukraine bado linategemea hatima eneo lake la mashariki mwa Ukraine. Anasema kwamba mpango wa Marekani ulitaka wanajeshi wa Ukraine kuondoka katika eneo la Donetsk bila kulazimisha Urusi kufanya hivyo. Rais Zelensky anasema jambo la pili la kuzingatia ni wito wa mpango wa usimamizi wa pamoja wa kiwanda muhimu cha nishati ya nyuklia cha Zaporizhia kinachokaliwa kwa sasa na Urusi. Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva anasema huenda akafikiria kupinga mswada ambao utapunguza pakubwa kifungo cha mtangulizi wake Jair Bolsonaro. Rais Lula anasema Bolsonaro analazimika kulipa kile ambacho amekiita uhalifu mbaya sana, ambapo alijaribu kufanya mapinduzi ili kusalia madarakani baada ya uchaguzi wa mwaka 2022. Anasema anasita kutoa maoni zaidi kuhusu kura ikisubiriwa katika bunge la Senate. Mswada huo unapendekeza kifungo cha rais wa zamani wa Brazil Jair Bolsonaro kupunguzwa kutoka miaka 27 hadi miaka 2. Katibu mkuu wa Jumuiya ya Kujihamia Nchi za Magharibi NATO anaonya kwamba muungano huo lazima uwe tayari kwa vita kwa kiwango kikubwa, na pia kutokana na hali ilivyo sasa ikilinganisha na miaka ya nyuma. Mark Rutte anasema watu wengi wameridhika sana na tishio lililotolewa na Urusi, na katika hotuba yake ngumu isiyokuwa ya kawaida huko Berlin alitoa wito kwa nchi za Ulaya kuongeza matumizi ya ulinzi kwa haraka. Sisi ni mpango unaofuata Urusi, na sisi sote tuko tayari kujipanga. Nilipopata nafasi ya katibu mkuu wa NATO mwaka jana, nilionya kwamba kinachotokea Ukraine kinaweza kutokea kwenye nchi zetu pia, na tunatakiwa kuwa tayari kwa vita. Na nadhani wengi hawaoni kama kuna hatari hiyo, na wengi wanaamini kwamba hilo silo la kweli. Muda wetu ni sasa. Mark Rutte anaongeza kwamba Urusi inaweza kuwa tayari kutumia nguvu za kijeshi dhidi ya NATO ndani ya miaka 5 ijayo. Na mtandao wa Reddit umewasilisha kesi ya kutaka marufuku ya mtandao wa kijamii kwa watoto walio na umri chini ya miaka 16 nchini Australia kutangazwa kuwa batili. Wanasheria wa jukwaa hilo wanasema marufuku hiyo inakiuka uhuru wa mawasiliano. Reddit pia inasema zuio hilo halipaswi kuwalenga wao, kwani wamekuwa wakilenga watu wazima tu na halikupaswa kuwekewa vikwazo hivyo na serikali ya Australia. Reddit ni mojawapo ya majukwaa 10 ya mitandao inayokabiliwa na marufuku ambayo ilianza kutekelezwa Jumatano nchini Australia. Hii ni BBC. Muktasari wa habari za dunia umesoma kwako na Skola Kisanga. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika mbalimbali Afrika Mashariki na kwenye internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia yanakujia mbashara kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili. Karibu, mimi ni Belden Waliaula. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema tofauti kubwa walionayo na Marekani kuhusu kumaliza vita vyao na Urusi ni pendekezo la kuiachia Urusi sehemu ya ardhi yake mashariki mwa taifa hilo. Zelensky alisema mpango wa Marekani unaotaka wanajeshi wa Ukraine kuondoka eneo la Donetsk bila kuamrisha wanajeshi wa Urusi pia kuondoka eneo hilo. Phyllis Mwate na taarifa zaidi.
Rais Trump amesema tena kwamba bado hajaamua iwapo atatuma mwakilishi kukutana na viongozi wa Ulaya siku ya Jumamosi, na kwamba angefanya hivyo tu ikiwa kungekuwa na nafasi nzuri ya kufikia makubaliano, huku akisema kwa mara nyingine tena kwamba hataki kupoteza muda. Nilidhani kwamba tulikuwa karibu sana kufikia makubaliano na Urusi. Nilidhani pia kuwa tulikuwa karibu sana kufikia makubaliano na Ukraine. Kwa kweli, bali na Rais Zelensky, watu wake walipenda mpango wa makubaliano hayo. Ni changamoto kwa sababu unangawanya ardhi kwa njia fulani, lakini ni makubaliano ambayo yangekuwa yamemaliza mauaji ya maelfu ya watu. Trump pia alisema alikuwa amebadilisha maneno makali sana kuhusu Ukraine wakati wa simu na viongozi wa Ulaya ambao vilevile aliwaita marafiki zangu wazuri sana. Chancellor wa Ujerumani Friedrich Merz aliambia waandishi wa habari Alhamisi kwamba yeye, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na waziri mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer walimpendekezea Trump kwamba wakamilishe pamoja mapendekezo ya amani na Marekani mwishoni mwa wiki hii. Urusi inadai kwamba Ukraine iachie takriban 30% ya eneo la mashariki la Donetsk ambalo bado inalidhibiti. Zelensky alisema usimamizi wa kituo cha nyuklia cha Zaporizhia ulikuwa jambo lingine lenye utata mkubwa. Kituo hicho cha umeme kikubwa zaidi barani Ulaya kiko katika mstari wa mbele na kimekuwa chini ya udhibiti wa Urusi tangu Machi mwaka 2022. Ni Phyllis Mwote. Rais Paul Kagame wa Rwanda amesema nchi yake haihusiki na ukiukwaji wa makubaliano yaliyotiwa saini baina yake, Marekani na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wiki iliyopita mjini Washington. Akizungumza mjini Kigali, Rais Kagame amesisitiza kwamba mapigano mashariki mwa Kongo yamekuwa yakiendelea hata kabla ya makubaliano hayo kutiwa saini. Kongo na nchi za magharibi yamekuwa yakishtumu Rwanda kwa kuunga mkono waasi wa M23 walioteka mji wa Uvira katika Kivu ya Kusini mapema wiki hii mara tu baada ya makubaliano hayo kutiwa saini. Ifuatayo ni taarifa ya mwanahabari wa BBC Yves Buchana akiwa mjini Kigali. Akizungumza katika hafla ya kuapisha baadhi ya viongozi walioteuliwa serikalini, Rais Paul Kagame amesema yeye binafsi amekuwa chini ya shinikizo kubwa na tuhuma zinazohusisha Rwanda katika vita vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alisema kuwa mkataba kati ya Rwanda, DRC na Marekani ulitiwa saini mjini Washington mnamo tarehe 4 mwezi huu. Nchi yake ilishiriki kwa hiari na kwa nia ya amani, huku akisema Rwanda imeukubali mkataba huo na itatii matakwa yake ili makubaliano hayo yaweze kuongoza nchi mbili kwa amani. Rwanda rwasinye amasezerano. Rwanda ilisaini makubaliano kwa hiari na ipo tayari kutii kile inachotakiwa kufanya ili makubaliano kama yatatekelezwa ipasavyo na kila upande kutii majukumu yake yaweze kuzifikisha nchi hizi mbili kwa amani. Ni kweli sio rahisi na mara nyingi inakuwa ngumu. Wapo wasiosema ukweli au kukosa kile wanachokitaka kwenye makubaliano. Katika hali ya mkataba, haupati kila kitu unachotaka, lakini unapata kile unachokihitaji na mtu mwingine anapata kile ambacho ni muhimu kwake. Ntabwo ubona byose byo wifuza ariko ubona ibyangombwa n'undi akagira ibindi abona. Rais Kagame amesisitiza kuwa Rwanda haijakiuka makubaliano hayo kwa sababu hata wajumbe walipokuwa hawajaelekea Marekani bado mapigano yalikuwa yakiendelea, na baada ya hapo vuguvugu la AFC M23 liliudhibiti mji wa Uvira. Tuja kuja muri Amerika hicho gihe. Tulipokwenda Marekani mapigano yalikuwa pale. Haikutokea baada ya makubaliano. Sio kwamba walianza kupigana baada ya kusaini makubaliano. Kuna wakati naona katika nyaraka au katika habari watu wakiandika kwamba kumekuwa na ukiukaji wa mapatano, kama kumaanisha kwamba tulipomaliza kusaini hali ya usalama ambayo ilikuwa shwari ilizorota. La hasha, sio kweli hata kidogo. Hakabariho yemerwaniwa ntabwo ari byo. Kuunga mkono M23 ni tuhuma ambazo Rwanda imekanusha mara kwa mara. Tangu kuzuka kwa mapigano mashariki mwa DRC, Rwanda imetangaza kuwa imetekeleza hatua za usalama ili kuzuia harakati zozote za kuvuka mpaka kuingia katika ardhi yake. Na kufuatia taarifa hiyo, pande zote mbili yani Rwanda na DRC zimekuwa zikilaumiana kwa ukiukaji wa mkataba huo wa amani. Katika taarifa, serikali ya Rwanda imesema kuwa Burundi imetuma vikosi vyake 20,000 kusini mwa Kivu na vilevile kuishtumu Kinshasa kwa kukiuka mkataba huo wa amani. Lakini mkataba wa amani kumaliza vita mashariki mwa Kongo umekosa maana yoyote ile? Huyu hapa Leila Mohamed na tathmini ya kina.
Viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda na Marekani walitia saini mkataba wa kumaliza vita mashariki mwa Kongo tarehe 4 Disemba. Halafu tarehe 6 Disemba mashambulizi mapya yakatokea eneo hilo hilo la mashariki ya Kongo. Kwa waliokuwa wanaangalia hata mwonekano tu wa nje wa rais wa Rwanda Paul Kagame na mwenzake wa DRC Felix Tshisekedi, walijua kwamba huo mkataba hautafika mbali. Uadui na chuki kati yao ni vya hali ya juu sana. Sidhani kama hata walipeana mkono. Na hiyo ni moja ya sababu